Alfred Keter amezungumza baada ya Sabina Chege kuzungumzia kuhusu vile William Samoei Ruto anaendelea kuongoza taifa la Kenya, na kusema kwamba yuko tofauti sana na aliyekuwa rais wa pili ama watatu wa Kenya, Mwai Kibaki, ambaye William Ruto na Rigathi Gachagua alisema kwamba watafuata nyayo zake. Kama vile unaona hapo kwa screen, Sabina Chege amezungumza na kusema kwamba Mwai Kibaki hakutumia njia ambayo William Samoei Ruto anatumia ya kuongezea wa Kenya tax mpaka ni kama zaidi. Kulingana na Alfred Keter, ameshare hiyo post kupitia kurasa wake ya kijamii wa X ama Twitter, na akasema Mungu bariki wengine sasa, akimaanisha kwamba sasa mambo yameanza kuchemka upande wa Kenya. Kwanza unafahamu kwamba Sabina Chege alikuwa mmoja kati ya watu ambao walikuwa ndani ya Azimio la Umoja, lakini baada ya William Ruto kutangazwa mshindi wakahamia upande wa Kenya Kwanza akiwa na kanini Kekega, na sasa inaonekana kwamba ameanza kufikiria maneno mengine, kwa sababu sasa hivi anaonekana ameanza kukosoa serikali ya William Samoei Ruto.